Asante sana mheshimiwa. So mimi nataka niseme kwa watu wa Nakuru. Sisi wote tumekuja hapa kama jeshi moja na tunataka tushirikiane tuweke umoja wa taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba Kenya itakuwa nchi ya amani. Mimi nimesema ya kwamba ile serikali tutaunda sasa ni serikali ya kuwaunganisha wa Kenya wote. Tushughulikie changamoto za taifa letu kwa pamoja. Tuhakikishe ya kwamba tunazalisha uchumi kwa pamoja. Tuhakikishe ya kwamba tunapigana na ufisadi kwa pamoja. Na tuhakikishe ya kwamba tunajenga uchumi wetu, tunapanua nafasi ya ajira, tunasukuma kilimo, tuzalishe chakula, tuondoe njaa ili Kenya iweze kusonga mbele. Na mimi nimewaambia niko tayari kabisa kuunganisha wa Kenya wote na viongozi wote tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Watu wa Nakuru, mnasema tuunganishe Kenya? Mnasema tuunganishe Kenya? Wale wanasema tuunganishe Kenya nione kwa mkono. Basi Nakuru, mimi nawapenda na watakia baraka ya Mungu. Asanteni sana. Thank you very much. I love you guys. God bless you.